You must make the decision to form the next government. And the next government must be a government of the people of Kenya. Haiwezi kuwa serikali ujayo itakuwa ni ya watu tofauti. Wengine wanatuambia serikali ambayo itakuja ni ya Nyanza. Hapana, tunataka serikali ya Wakenya wote, ya Waislamu kwa Wakristo, kwa wananchi wa kabila zote, ili Kenya iende mbele. Harambee! Harambee!